Hapa kuna watu wengi sana wako na destiny. Lakini hawajuagi ni sauti gani. Akienda kuomba kwa bedroom, akienda kupiga hikoti simu. Ukapi recho? Niko kwa hao nataka kuomba. Unaomba na akina Mose ametoa form. Ole mwema hoya. Mko. At the spam hall. Saa hii in a minute. Bedroom. Ko. Makuo. Aireto ikimadhi ya form mateda bit. Maratu. Mekanye. Kaka. Uber. Very fast. Uko. Nichukue hapa Roisa. Dage kaidatori. Kamodo gegothi yaga bere ya ngai mugambo atoy woka wa mweheria mugambo ini uria uma wama mudo thuthadeka 15 agiuma na matuine haha ari mudo giuma na ngai haha ari daika 15 mbakas mugambo ria ngia mutwara destiny ne wo the ariganirwa Modo daikaidano agiuma father. I thank you because of my life. I thank you because of my parents. I thank you because of my destiny. Daika 15 anyiteta iteo. Na modo ina materuta fence. Eh how do that anyiteta musubo? Me. Rosi na gathimo. Ministry in the church. Mi vile nasikia. Aki mi niko na hangi. Ebu wait. Ni kama hata siko kwangu. Hizi curtain si za home. Ugesho udhiri ya didi shogu. Nona ikaragaro isambu. Uko nato vinyumba. Tu hiki eto mafati. Kai imagine ni kama niko Kibera. Kwani ya machari ni wawapi? Your destiny na mugaboria toy. What if that person had a father who knew the voice of God that is calling the boy? Amen. Mugabo wa gai ugacenjanioka.